Mradi huu unafanyika katika mikoa mitatu ambao ni Iringa, Njombe na mkoa wa Ruvuma. Katika siku ya leo tumekusanyika hapa na vijana zaidi ya 70 wanatoka katika halmashauri mbili. Halmashauri ya Njombe TC na Njombe DC. Lengo kubwa ya kukusanyika hapa ni kuhakikisha kwamba hawa vijana wanajengewa uwezo katika kutoa elimu ya teknolojia za kuzuia au kupunguza upotevu wa mazao mbalimbali ikiwemo matunda, mboga na nafaka. Hawa waliofika hapa vijana zaidi ya 70 wako kwenye makundi mawili. Wapo ambao ni agrodila, lakini wapo ni ambao ni aggregator, wakusanyaji wa mazao mbalimbali ambao mwisho wa siku wanauza kwa wanunuzi wengine kutoka ndani ya mji na nje ya mji. Baada ya kupata mafunzo haya, hawa vijana wote zaidi ya 70 wana jukumu kubwa moja: kuhakikisha wanasambaza teknolojia ya kuzuia upotevu wa mazao kwa vijana wenzao huko vijijini, lakini pia na kwa wakulima wengine. Kwa kupitia usambazaji huu ambao wanaenda kufanya, nao wanapata kipato, kwa maana wanapata ajira endelevu, lakini pia wale wakulima wanaopokea teknolojia inawasaidia kupunguza upotevu wa mazao, lakini pia wanaongeza kipato na kuendelea kutengeneza ajira huko wanakotokea. Sababu hao kimsingi kwenye mifumo ya biashara ya kawaida wana faida. Changamoto yao ni tu pale ambapo hawa wanakuwa sio waaminifu. Wanapochukua parachichi za mkulima anapeleka kwa kampuni alafu harudishi hela kwa mkulima, hapo ndio changamoto inapoanza. Au mara pengine anachukua parachichi kwa wakulima lakini pia hafikishi kwa ile kampuni ambayo imemtuma. Lakini mara pengine pia anachukua kutoka kwa wakulima parachichi lakini pia hajui anapeleka wapi. Kwa hiyo tunataka sasa tupunguze, na vijana badala ya kufanya kwamba kukimbilia huko, tutengeneze mifumo ambayo ni rasmi inaweza ikawafanya wao waweze kufanya biashara hiyo, lakini pia hata wanaopata huduma hiyo waweze kufurahia, kusiwe na upotevu wa mali hapo katikati. Natoa elimu ya namna ya kusimamia wakulima, namna ya kusimamia ubora wa parachichi, kwa maana ya usimamizi kwenye eneo la kuhudumia shambani, weka mbolea, kudhibiti visumbufu ambavyo pia vinaathiri ubora wa parachichi. Lakini najua pia tunashirikiana pia na taasisi ya afya ya mimea na viuatilifu ambayo ni TPHPA. Pia tuna program ambayo tumeshaiandaa kwa namna ya kuweza kuwafikia wakulima kwenye vikundi vyao kwenye maeneo yao, ili kuweza kusimamia sasa ule ubora ambao unatakiwa hasa kwenye soko, ili kwamba parachichi zao zisipoteze ubora unaotakiwa. Kwa hiyo nimeshiriki mafunzo katika mradi wa YEFA kupitia shirika la Lukodia, na shukuru Mungu kwa namna ya mafunzo ambayo tumeyapata, na mafunzo mbalimbali ambayo tumeyapata kupitia shirika hili yametusaidia kuongeza ubora na kutanua wigo wa kilimo chetu, hasa kwenye kilimo cha matunda aina ya parachichi. Yametutanulia uwigo mkubwa wa kupata soko, lakini kutoa mazao yetu katika ubora unaotakiwa. Kama matunda, mara ya mwanzo tulikuwa tuwezi kuzalisha vile inavyotakiwa, lakini baada ya kupata mafunzo mbalimbali kupitia Lukodia wametusaidia kupata matunda au kuzalisha matunda ambayo yenye ubora na yenye kiwango kizuri ambayo yanakubalika na soko la kimataifa na pia hata soko la ndani hapa Tanzania. Nimejifunza kulima kilimo bora, kuandaa shamba kwa ubora zaidi, kupanda kisasa, na kilimo ambacho ninashughulika nacho ni sasa ni mboga na viazi. Na ninalima kilimo ambacho kinaniongezea kipato au kilimo tija kulingana na mafunzo ambayo nimejifunza, na matumizi bora ya mbolea, jinsi ya kukuzia kwa wakati, kupanda kwa wakati na kuangalia kilimo biashara. Pia nimejifunza kuhusu swala la utafutaji wa masoko. Nifanye vipi niweze kupata masoko na nitafute vipi soko. Kwa hiyo kwangu mimi imenisaidia mpaka sasa, nimeona mafaida ya semina hizi na mafunzo haya. Binafsi kama ni mkulima kiongozi, ni mwakilishi wa wakulima, inatusaidia sana kwenye masuala ya kilimo. Maana mradi huu unatusaidia sisi wakulima viongozi kujifunza mbinu mbalimbali za kuboresha kilimo bora, hususani kwenye masuala mazima ya kilimo, tukizungumzia masuala ya mbolea,
na viuatilifu ambavyo vinaweza vikatusaidia sasa kuanza kulima kilimo ambacho kinakuwa na tija tofauti na mara ya kwanza. Maana kabla hatujaweza kupata hii semina tulikuwa tunalima kilimo cha mazoea, lakini kupitia mradi huu nadhani umetusaidia sana. Tunakwenda kulima kilimo ambacho kinakuwa na tija. Tunaenda kutoa elimu kwa wananchi wetu wakulima ambao tumewakilisha kwenye mradi huu. Nimehudhuria haya mafunzo yaliyoandaliwa na mradi wa IEFA kama mkulima kiongozi ambaye ninasimamia vikundi vya wakulima wa parachichi. Tumepata mafunzo mengi kupitia mradi huu. Mafunzo mojawapo yakiwa ni mafunzo ya mbolea, mafunzo ya upotevu wa zao la parachichi, namna ya kudhibiti, lakini pia tumepata mafunzo namna ya kuhamasisha vijana kujihusisha kwenye swala la kilimo ili kuongeza ajira na kupunguza vijana wasiokuwa na ajira mtaani. Leo hii tumepata mafunzo namna ya upotevu wa mazao ya parachichi shambani. Pia imetusaidia kwa sababu imetufundisha namna ya kuvuna parachichi katika hali sahihi ambayo haitaleta maparachichi kwenda kwenye daraja la pili, bali kuongeza tija kwa kuvuna maparachichi vizuri ili kupata daraja la kwanza na kupata maparachichi bora na yanayohitajika sokoni. Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACPAT namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2025 katika kozi za IT, Hotel and Tourism Management, Front Office, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0754864361. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.